kwakulima abari ya rusubuhi yes. karibuni hapa ndio shambani pangu kwa hiyo inaomba mwangalie kwa umakini na nimsikilize kwa umakini somo la leo tutajifunza juu ya uwekaji wa azora kama mbolea ya kuzia hii mbolea tunaweka baada ya kupalilia kutofautiana au kutofautisha baina mmea au mpunga kuepusha na majani tumaona magugu yamekuwa mengi maamua kupalilia ili kuhakikisha kwamba napoweka azola humu muwe mnafanya vizuri au azola iweze kufanya vilivyo vizuri kama mnavyoangalia shambani penyewe panaonekana kadi nilivyokuwa nimepalilia ndugu zangu faida ya azola

ndugu kulima adhola ndiyo hii niliyoibeba mkononi hapa ni gramu tatu ambayo inatosha mita mlaba moja kwa hiyo ili itoshe heka inatakiwa iwe kilo am na mia mbili kutosheleza heka nzima ndugu mkulima kwa nini unatushauri tutumie mbolea za azola kabla ya kutumia mbolea za viwandani tulizozoea kama yulea ndugu mkulima swali faida za azora cha kwanza inapatikanika kiurahisi cha pili inarutubisha shamba na cha tatu hailingani yani usamani wa mbolea za madukani na hizi huku gharama zake yaani ni tofauti kwa sababu mbolea za madukani ni garama sana kulingana na uchumi tulionao hivyo ni vyema kutumia azola ndugu mkulima unatushauri tumwage mbolea baada ya siku thelathini siku toka kupanda nini tusimwage kabla tu ya kupanda ndugu mkulima swali tunashauri au tunashauriwa kwamba tumwage baada ya siku thelathini kwa sababu mpunga ukiwa umetoka kupanda wakati mapema azola hutanda sana na huwezi kupacha hivyo baada ya kukaa siku thelathini mpunga unakuwa umepacha na una uwezo wa kupenya ndani ya zora kwa sababu unakuwa una nguvu hivyo ndio tunashauri au tunashauriwa umwage baada ya siku 30. sasa tunaanza zoezi la kumwaga azora azora yenyewe ndio hii mnayoiona ambayo naielekeza kwa hiyo tunaendelea kumwaga azora Uh, nashukuru sana bwana ndugu mkulima kwa elimu hiyo uliotupatia hapa kwa sababu tumejifunza hii yazora kwao najua tukitoka hapa na sisi tunaweza kuenda kuiendeleza katika mashamba yetu vizuri na kidogo tukaondokana na hii gharama kidogo ya kutafuta mbolea ya kisasa